Niliwaambia hii vita si ya mwanadamu. Ni upande wa Mungu na upande wa duni. Ukasema tunaenda upande wa gani? Tusipofuchuka, unaweza somea Biblia kwa cho? Unataka kusomea kwa cho? Unataka kuisomea wapi? Wapi? Ni wangapi hapa? Mimi najua mnanipenda sana. Ni wangapi wananipenda kwanza? Aya. Mahali mimi naweza enda si unaweza enda? Nimeshaji kukupoteza. Nimeshaji kuelekesha baya. Nimeshaji kukunyang'anya. Nimeshaji kukutukana. Nimeshaji kulaani. Kwa hivyo nikisema mimi niko na haki na mnifuate niko sawa? Ni wangapi watanifuata mahali nitaenda? Kwa hivyo Mimi rafiki yako ni huyu. Ni rafiki yenu. Ni rafiki yenu. Mtampatia? Ni wangapi? Niulize ikide. Niulize. Ni wangapi wataamuka on Tuesday kwa sababu yangu na huyu mpendwa? Kabisa. Kwa hivyo ni hii ni bet sure. Sure bet. Iko hapo. What we are Nairobi, what we are Nairobi. Niko na governor mimi wewe ndio ulikuwa unataka kupeleka huyu mtu yako wapi wewe? Wewe. Najua alikuwa ameniambia atafika mapema ukaenda kwake asubuhi ukamwambia twende baadaye nyingine. Lakini umekuja. Hapo acha. Unajua ni rafiki yako sana. Si unajua Zakaria ni rafiki yako? Kabisa. Tunajua mimi nikimwambia akuje hapa anakuja. Hata harusi anabepaga. Ni wangapi wanajua watatupia rafiki yangu Zakaja? Thank you very much. Sasa nimeona tuko sawa. Sikia hapa. Nilisoma kitabu kule kwa Mwangaza on Friday. Kitabu ya Yohana 15 na ikasema ya kwamba Yesu atukumchagua ni yeye alituchagua. Ilikuwa hivyo. Na ikaongea mzuri ikasema na nyinyi ni matawi na Yesu ni msabibu. Ni kweli? Na kama mnataka kuzaa mazao mema lazima tukae ndani ya Yesu. Na tunaongea juu ya Yesu kwa sababu hatutaki mtu atakuja apige nani? Yesu. Simunisikia? Yeah. Simunisikia? Yes. Mnataka pastor aende nyumbani? Mnataka nikahubiri nyumbani? Nirudi kwetu nyanyuki. Mimi niko na fujo. Number 1, sina degree. Number 2, sina diploma. Number 3. But niko na huyu. Amen, amen. Nastaki mtu achezee huyu. Huyu Mungu wangu. Si ameinua viwete hapa. Ni wakapi walikuwa hapa Tuesday? Tuesday au Wednesday? Viwete walitembea hapa. Ni wakapi walikuwa hapa? Walitembea. Yes. Wakatuma miti. Huyu ndio Mungu nataka tuendelee kumwabudu. Huyu ndio Mungu nataka tuendelee kumwabudu. Mnanisikia? Ndio. Na nimemaliza. Rafiki wangu, rafiki wa kanisa. Rafiki wangu, rafiki wa kanisa. Yeye hawezi ongea, mimi naongea. Mimi ni pastor na hubiri. Ndio. Ngoja, na ninajua wataandika mambo mengi kwa YouTube yako, andika mzuri.
already nimesema. Rafiki wangu. Rafiki wangu. Rafiki wa kanisa. Yes. Mimi nataka yeye. Ndio. Hapo hapo. Huyu. Rafiki wangu. Yes. Demu onie. Yes. When Jesus says it, nobody When Jesus says it, nobody can say no. This is my friend. Rafiki wa kanisa ndio tutapatia kura. Bwana Yesu wasifiwe. God is good and all the time. Baba wetu wa kiroho, rafiki yangu Pastor Mwai, na kanisa letu la Jesus Winner, tunawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Sisi ni watu wa kanisa hii. We belong to this family. We belong to this family. Asanteni sana kwa kutungojea. Najua ya kwamba ilichukua muda kidogo, lakini vile mulikuwa mnatungojea, ndio tulikuwa tunatamani sana kuja hapa. Vile hamunge furahi kama hatungefika, na sisi hatunge furahi kama hatungekuja. Ya kwamba, vile neno la Mungu linatufundisha kwa Wagalatia 6:9. Ya kwamba msichoke kutenda mema. Na wasihi, msichoke kuombea taifa letu la Kenya na sisi wote tuliopata nafasi ya uongozi. Asanteni sana. Thank you.
Kita lihat bisa.